kupitia mkutano huu maalum wa CCM, naomba kukushukuru sana kwa kukubali kunipokea, kwa kukubali kunisamehe, na kwa kuniruhusu mimi Lazaro Samuel Nyalandu kurejea tena nyumbani. Kwa hakika mheshimiwa mwenyekiti, hakuna furaha izidio furaha ya mtoto arejeapo nyumbani, na huko nyumbani haulizwi tena kule ugenini, nyumbani unarudi lini. Na ni swali ambalo nimekumbana nalo muda mrefu. Mheshimiwa mwenyekiti, nukuu iliyoandikwa katika kitabu kizuri cha Zaburi 137 mstari mdogo wa kwanza hadi wa nne, na nukuu kama alivyoandika mwandishi akasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyopo katikati tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie. Na waliotuonea wao walitaka furaha. Mheshimiwa mwenyekiti, nukuu inamalizika kwa kusema, nasi tukasema walipotuambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, tukawajibu tukasema, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini? Mheshimiwa mwenyekiti, naam, hakika katika nchi ya ugenini wimbo hauimbiki. Mzee Lowasa kama yuko hapa, mzee Frederick Sumaye baba yangu na kuona hapo, mzee Wilbrod Slav, hawa ni mashuhuda wachache kati ya wengi kwa nini wimbo wa Bwana hauimbiki katika nchi ya ugenini. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nimalizie. Watanzania wameiona nyota yako, wameguswa na kujawa na furaha na matumaini tele kwa kuinuliwa kwako, kwa kuwa Mungu alikuandaa kuwa kiongozi wa taifa hili tangu misingi ya ulimwengu. Ni maombi yetu kwamba mkono hodari wa Mungu ukakuongoze katika safari hii iliyotukuka ya kuwaongoza Watanzania wote. Uwepo wangu mbele yako na mbele ya mkutano huu mkuu maalum wa CCM ni kielelezo tosha cha wewe kuungwa mkono na Watanzania wote. Sasa ningeomba kusema, mosi, kazi iendelee. La pili, mama, tuma neno lako likaponye wale ambao wameumia, na likahuishe ndoto, likaendelee kuisha ndoto za Watanzania wote. Mama na rais wetu, mwenyekiti wetu, ukaitwe heri na shujaa wa mioyo ya Watanzania. Na mwisho, kupitia CCM na serikali yako, ukaongeze tabasamu katika nyuso za Watanzania wote kwa kuyaendeleza na kuyaenzi matamanio yao juu ya uimara wa taifa lao unaloliongoza, kwa misingi hiyo hiyo aliyoiasisi Mwalimu Nyerere ya udugu, haki, uhuru, umoja, amani na mshikamano kwa Watanzania wote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki CCM. Amen. Mungu mbariki shujaa wa mioyo ya Watanzania, mwenyekiti wa CCM na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Asanteni sana na washukuru sana. Kule Zanzibar kuna mshairi aliimba, nyumba uloizoea kuihama ina taabu. Ni kazi kweli kweli kuhama nyumba uloizoea. Na wanaume wanajua hilo. Sisi moye. Wameshindwa kuimba wimbo wa Bwana ugenini, si ndio? Sasa tuwakaribishe nyumbani tuje tuimbe na wimbo wetu ndani ya nyumba. Mwisho ndugu zangu, kwa wale tunaoendelea na mfungo wa Ramadhani, niwatakie Ramadhani karimu. Mwenyezi Mungu aimarishe afya zetu ili tuweze kufunga kwa muala na kupata yale tunayoyatarajia kwa Mola wetu. Aidha, namuomba Mwenyezi Mungu atuongoze na atujalie safari za salama tunaporudi majumbani kwetu. Niseme CCM oye. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na washukuru sana.